viongozi wa makanisa, na waomba viongozi wa makanisa, musihaibike kusimama kwa madhabahu kusema candidate wetu, president, deputy, governor, senator, woman rep, MP, MCA, tangaza wote kutoka kwa madhabahu. Ni kuambie aje, wale wenye ambao hawajaokoka kama sisi, wakienda kwa maplatform zao, hawana haibu ya kutangaza watu wao. Na sisi wenye tumeokoka na tuna madhabahu, tuna platform zetu, tusiwe na haibu ya kutangaza viongozi wenye ambao tunataka waingie. Bwana Yesu asifiwe.